hiyo, huku wakilalamika kuwa italeta ushindani usiofaa. Madereva hao sasa wanaviomba vyombo husika kuingilia kati kusuluhisha mzozo huo, wakisema hawana uwezo wa kujikimu kwa sasa, kwani wanahofia magari yao yatachomwa. Tumepata barua kutoka kwa county government ya kufanya kazi na gari ndogo inaitwa minivan ya watu saba. Tumekuwa na challenge kidogo, na si kwa sababu ya serikali ama county government, lakini shida yetu imekuwa kwa watu wa tuktuk. Maana hawataki hiyo ku upgrade ama hawataki hiyo competition ya tuktuk na gari ndogo ya minivan. Shida hasa tuko nayo ni uongozi wa tuktuk. Uongozi wa tuktuk ndio wanatufungia, wanakataa tufanye kazi. Mimi mwenyewe ni wa tuktuk, kwa maana nimekuwa kwa tuktuk na nimekuwa kiongozi hapo, lakini hawataki ile competition ya kwamba kuna watu wengine wanafaa kufanya kazi Kitengera, Kajiado County. Barua zote tuko nazo, tuko na certificate ya cooperative na tuko na barua yenye tulipata kutoka kwa county government ya kuturuhusu kufanya kazi. Tulionelea vyema tu upgrade, tutoke kwa tuktuk. Tunajua pia maisha yanabadilika na vitu zinabadilika, na pia zinataka tujitegemee kama wengine. Tufanye wenzetu wa tuktuk wanatupiga vita, wataki competition, na ni positive competition. Hatujanyang'anya mtu. Hata kama ni loan, hata sisi tuko na loan, hata mimi niko na tuktuk ya loan. Lakini sasa mkileta hii magari hapa ama hii tumaruti, inakuja kuharibu bei na kutuharibia kazi hapa. So ni afadhali zikae, tutumie hizi gari zetu kwa hapa, maana zikiongezeka kazi inaharibika zaidi. Acha wakae huko na waendelee kufanya pale wako. Jua watu ni kuharibu bei na kuharibu kazi. Mimi ni treasurer wa wanaofaulu cooperative purpose society, na ile changamoto tuko nayo ni kuwa tunazozana na wenzetu wale tumekuwa tukifanya nao kazi kwa zaidi ya miaka 10, ambao wanajaribu kutuzuia kufanya kazi. Na nilikuwa napendekeza kwamba kama wanaweza tukubalia tufanye kazi, kwa sababu tumekuwa nao kwa muda mrefu.